Visa hivi vinatufanya sisi kupata changamoto kubwa sana. Leo ukiangalia jamii kwa jamii wanachinjana kwa mapanga. Yaani wewe utakaa haipiti mwezi ama wiki mbili tayari unaletewa kesi za assault. Watu washapigana kwa mapanga, washakatana mikono, washatoana tumbo, washavunja, washamchinja kichwa, washapigana mpasua kichwa. Wengine nafikia hadi mpaka kutoa ile brain matters kuweka chini kutokamana na mapanga. Yaani unashangaa hata ule makali yale mapanga ni aina gani. Na visa hivi kwa kweli mimi ningeshauri tu, kwa sababu sisi madaktari hatuna uwezo wa kupambana nazo. Uwezo ambao kumbe wanaweza kupambana nazo ni ofisi husika, kama ofisi ya usalama county wakishirikiana na serikali kuu kuweka mikakati ya kudhibiti hawa watoto kuweza kubeba vifaa kama vile, ama pia kudhibiti kwamba ni njia gani watatumia kuwaelimisha ili waweze kuachana na haya hizi mapanga na ama kuchinjana kwa mapanga.